Mimi naulize. Kuna maboy wanasema mimi nasikia story huko. Unajua mimi niko hapa tu ku introduce. Mm-hmm. Nimesikia maboy akisema kuna madem wanamake make it difficult either some cases za udem alikubali nipate apate mtoi wangu ndio nimuoe. Alafu sasa anatumia huo mtoi kunifanya mimi ni muoe. Unaget yeah. Ama mimi see it's not really about the baby but anataka kama unataka kuona mtoi lazima uchukue mtoto na mama. Exactly. Yeah. Exactly. Sijui kama kuna hizo kesi ama kwanza kuna baby mama hapa ama baby daddy. Kuna baby mama ama baby daddy. Nani hapa kuna mtoi? Mimi niko na mtoi. Nani kuna? Ako nje ama ako kwa nyumba? Ako nje. Wako Nelson. Unamuonanga? Hapana. Kwa nini? Sisi walienda. Nikaa tumvenye tu nilisema akienda ameenda. Then these people wana restrict kuona mtoto. Kama simuoni bona nichangie. So hata utumagi? Hapana, hakuna. Na uwezi tuma kitu? Ah, siwezi. So mtu yule anaonaga hata unjui labda umuone tu umuone Facebook Instagram vile anakuwa tu una like tu photo. Na hata simuonangi. Eh. Nilimblock. Uliblock nani? Uliblock baby mama? Si ndio. Sijaliamua kwenda. So hata hakukua na discussion, alienda akaenda. Aenda ukiendaga, aenda na mtoto, aenda na kila kitu. Yeah. But Nelson ni manipulation. Goja. Eh. No. Goja. Let me talk something. Sema kitu magi. Huyu mwanaume. Eh. Hata si mwanaume responsible and even hata ukimwangalia cause like na hiyo kitenge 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 let me ask you something amesema ati lazima mama yake wakue hapo na mtoto so meaning hata mama yake wakikuja hapo venye awasaidiangi wakiwa nje hata akikuja hapo nafikiri atawasaidia mwanaume akusaidia mtu anamsaidia akiwa hapo you see alafu maybe akona mtoto mmoja hujui akona wangapi nje so akona maybe like 6 kids outside our side so unfortunately is a useless man useless this person ah tulia bana usitukane kayamba africa wewe wewe unaona hiyo shati lakini usituita useless by the way hiyo shati ni out responsible I think okay ongea let me say this acha nikwambie huyu mtu clearly hajui kitu anataka kwa maisha. Yes. Number one ni manipulator. He's a very toxic person. There's a reason mwanamke aliamua sitaki huyu mwanaume. Akatoka kwa nyumba akaenda. Yes. So huyu hata hataki kujua alienda kwa nini. Hataki kujua kama ni mimi shida. Yeye anataka kujua huyu alitoka na mtoto wake so waende wote wawili. So this man is using that as an excuse. He's using the reaction of the wife as an excuse. He's not looking at his problem. He's not correcting himself. He's a toxic person. Huyu hata afai kukua hapa. Yeah. Lakini mtu mmoja anajua hakuna mse responsible kama mwanaume. Hakuna mtu responsible kama mwanaume. So wanaume ni responsible kuliko madem. Na cheki hata moja wanaume ni responsible kuliko madem. Kabisa. One thing I want to make it clear. Hata ukienda wapi upate mwanaume anafanya kazi gani na anajua ko place na mtoi. Anasemanga by the way unajuanga na kuanga na mtoi mahali. Shida yangu moja ni moja. Wanaume wanapenda kulambwa sana. Wanapenda kufanya nini? Kulambwa. Yes. Lazima I have to reduce myself to your level ndio ule mtoto wangu. Una get? So mimi nikikwambia by the way tukika mtoto wako ama mtoto wetu? Wetu. Lakini the moment ume decide ule mtoto ni wa nani? I take the responsibility because you know what you cannot run from our child na pia mimi ni run because the moment I become a mother this person is my responsibility I feel this person kwanza physically spiritually everything emotionally I have to hii ni kitu yangu so lakini mwanaume anaweza kwambia casually ati niliambiwa niende aliniambia hanitaki kwa maisha ya mtoto alafu wewe na kichwa yako hauku make choice ya kukua kwa as in why are you being controlled by the woman why can't you decide this is my child stand like a man and say this is my child I will be bringing 50 shillings because this 50 shillings is the money I can afford ukikosa kuchukua mimi nimesaidia mtoto wangu na nimetoka hapo so gabeni unasema hata wakati mademo analeta shida hata wakati mademo amesema twende kotini unasema mwanaume anafaa to fight provide for you anafaa ku fight be there for your child